ya taifa tena. Okay, okay. Kwa hivyo unajua kama Laivani katokea mkubwa na unaye? Yeah. Unajua? Mm-hmm. Pia ni mwanangu, huyo Lajabu kaanza kutokea kwangu. Ndo ameenda WCB. Maana ninasema Harmonize, umeona? Lakini kule kwangu wakati huo amekuja jana anaitwa Lajabu, bado Harmonize. Kwa hiyo wote ni umetoka kwenye koo yangu. Ila kwa Diamond wa Mwizi. Wala sikongopa, labda mimi nifumie. Labda nifumie. Nikifumie utaweza. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu niko naye au labda mimi nisiwepo, kwa maana yake kuna leo na kesho kuna sikuepo mimi basi wanaweza wakaweza. Lakini kwa sasa hivi meneja mimi hawawezi. Kikazi, kifedha, kimambo mengine yote. Mbona hiyo hapo hiyo? Ni kweli kwamba kinachoonekana ni kwa wewe mapatano yako na Vanny Boy, lengo lenu kubwa labda ni kutaka kumshusha msanii fulani kama ambavyo ameieleza hapa mkubwa? Hapana, kwanza mkubwa mimi namheshimu sana. Kwa bahati mbaya sijawahi kupitia mkubwa na wanawe. Lakini ni kitu cha kujivunia, na mimi ningepita ningekuwa na exposure zaidi kwa sababu kile ni chuo cha muziki na kimetoa masta wengi sana. Oh yeah. Lakini kwa bahati mbaya sijawahi kupita. Lakini pia ujue kwa vitu ambavyo amevifanya mkubwa, mimi namuita dadi. Mm-hmm. Vitu anavyo vinamsalimia na muita dadi. Kwa vitu ambavyo amevifanya mkubwa kwenye industry ya muziki wa Tanzania, mimi hata angezungumza nini singeweza kucomment chochote. Kwa sababu mimi bado ni mdogo tu kwenye muziki. Kwa hata kama amezungumza kitu gani nisingeweza kucomment chochote. Mimi ningecomment ndio mkubwa aisha. That's it. Sisi ni watu wazima tunakuwa. Rayvan is my brother. Age yetu tunapishana kidogo, usikana mimi kana mzidi kidogo tu. Kwa kukiwa na matatizo kumkiwa kwenye umri huu na mkono mnyamalize. Nadhani mkubwa itakayo tu mtu ambaye yuko proud. Unaona kabisa kwamba wao vijana kumbe wanakuwa na vitu kama hivyo. Wala singeweza kuingiza sio mambo sio kushindana na mtu fulani sio na nini. Lakini kama nilivyosema, mimi siwezi kucomment chochote wala siwezi kusema mkubwa amekosea vipi. Yote heri inshallah. Mkubwa ni mzazi wangu na natendea kumheshimu kama anavyoheshimu wazazi wengine. Speaking of kuyamaliza na mzee wetu Rayvan. Tuliona nadhani video clip imetembea siku mbili tatu hivi ya mzee wetu alisalea akicheza ngoma ya single. Bana, mimi nikataka nifahamu baada ya ile kendwa kuonana na nini, pengine kuna some communication hivi mnawasiliana au yaliishia kule kule? Kama nilivyozungumza mwanzo kwamba ukiwa kwenye industry wakati mwingine hutaki kuiweka biashara zaidi. Oh yeah. Kwa sababu inawezekana hata swala kushindana sio kuungana washindani na msanii anomtaja Diamond, inawezekana kama amelizungumza kibiashara, lakini kuna watu nyuma wanaangalia, kuna watu nyuma wanafuatilia. Mimi nadhani upendo ni kitu cha muhimu sana, na unapokuwa na nafasi ya hadhi ya juu kabisa kwenye industry kama alionayo mkubwa, itakiwa kiona vitu kama hivyo yawe kipambele, weka biashara pembeni, mambo sio kushindana sio nini. Muziki haushindani, muziki wa generations. Mashabiki zangu mimi siwezi kuwa mashabiki wa msanii mwingine wa zamani. Mashabiki wa Ibra asilimia kubwa hawatakuwa mashabiki zangu, sababu hawakupendi tu kwa sababu ya muziki. Muda huo unafanya nini? Unavaaje? Unaimbaje? What's trend? Unaenda na muda kwa kwenda na muda, pia kunatokana na generation yako ikipita. Unaweza kufanya kitu kani kizuri lakini hakiendani na generation yako ipo. Kwa hiyo hamnaga ushindani wa hivyo. Hamna kushindana na generation tofauti. So mbele, kwa speaking of Ari, he's my brother, I respect him. Kama nilivyozungumza mwanzo kwamba hatuna sababu yoyote ya kukana kuonyesha watu kama tuna matatizo kwenye tasnia, kwa sababu matatizo yanarithisha vizazi na vizazi. Kwa hiyo of course baada ya kukutana pale tunaongea, we talk, we have numbers, we talk, tunazungumza vitu tofauti tofauti kwa maendeleo ya kimuziki. Na ni mtu ambaye anakuwa akinishauri, naona bwana hii hapa unaonaje hivi na hivi. Okay, iko hivi. Na mimi kwa upande wangu pia hivyo. Yeah, that's what we need so that we can push Tanzania or East Africa music to the world. Umeona, nimetoa tu mfano pale juzi wakati niko airport, ingekuwa kuna matatizo mimi singekuwa proud hata kuchukua labda tuzo, bwana this is for Vanny. Umeelewa? Sasa imagine tuzo nne kwa pamoja zinakuja siku moja, pap, it's a big celebration. Ndio maana wana nchi zima imesimama inaangalia. Kwa hiyo we need that to go there. Hatutaki kuonekana kama tuna misuguano kufika huko. Sindio? Kwa sababu wenzetu wanadhalisha wasanii wengi na wapo wengi sana. Kwa hata kikwauzana watu wawili au mmoja na mmoja kikwauzana, wengine bado wanashambulia. Sasa hivi utakuta watu ambao wana sold out arenas ta London, wasanii wa Nigeria wamefika sita sasa hivi. Sio maana ni kila mtu kashasa sold out.
Kwa hiyo industry yetu bado ni ndogo. Tujafika hata huko. Hamna msanii yote kutoka East Africa shy to shout out. Alena, hamna hayupo. Kwa hiyo we don't need that. We need to unite and move forward. Yeah. Miongoni mwa vitu ambavyo uliwe kuvisema back in the days na kurudisha kidogo, ulisema kwamba wakati upo kwenye